lifahamu kabila la Kinyamulenge, kabila ambalo linapatikana mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Kabila hili la Kinyamulenge linapatikana kwenye mkoa wa South Kivu, tarafani Fizi. Hili kabila la Kinyamulenge limesababisha maelfu ya wakongomani kuhama makazi yao na kuwa wakimbizi nje ya nchi yao. Linaendesha mauaji ya kila siku dhidi ya wakongomani. Kabila hili la Wanyamulenge ni Wanyarwanda waliokimbia vita mauaji huko Rwanda mwaka 1959 hadi mwaka 1963. Ilikuwa hivi. Huko Rwanda kulikuweko ufalme. Rwanda ilikuwa ikiongozwa na ufalme. Ufalme wote walikuwa wa kabila la Kitusi. Ilipofika mwaka 1959, Wahutu ambao wanarepresent majority ya wananchi wote wa Rwanda wakakasirika, wakagadhibika. Kwa nini sisi majority ya wananchi tunaendelea kulima, kufagia na kufanya kazi za ovyo ovyo? Kabila ndogo la Kitusi linalo represent 10% ya wananchi wake linakuwa na uongozi mkubwa na kutusababisha sisi majority ya nchi kulia. Wahutu wakakasirika, wakagadhibika. Kwa nini lazima tufanye jambo? Nchi ya Rwanda ikachafuka. Revolution ikaingia kuwapindua Watusi. Watu wakachinjana, watu wakauana. Baada ya Watusi kushindwa vita, wakakimbia hivi. Kundi la kwanza likakimbilia Tanzania, kundi la pili likakimbilia Uganda, kundi la tatu likakimbilia Kongo mwaka 1959 hadi mwaka 1963. Hili kundi la Watusi ambalo lilikimbilia Kongo wakailamba asali ya Kongo, wakaiona ni tamu zaidi. Baada ya kuiona asali ya Kongo ni tamu zaidi, wakaona ni vema kuimaliza hii asali. Wakaanza mbinu za kulibadili jina lao la Watusi wa Nyarwanda na wakajipachika jina la Kinyamulenge. Mulenge ni jina la mlima ambao unapatikana mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, tarafani Uvira, mkoa South Kivu. Kwenye miaka ya 1990, jina la Kinyamulenge likaanza kusikika mdogo mdogo. Wakongomani wakaanza kulipinga, wakawaambia kwamba nyinyi ni Wanyarwanda, mmekimbia vita, nyinyi ni wakimbizi, mpo kwenye makambi yenu huko Mulenge, lakini mmeanza tabia ya kutaka kubadili jina. Hatutaki, tunakataa. Baada ya kupingwa sana kuhusu hilo jina la Kinyamulenge, wakimbizi hawa wa Kitusi kutokea Rwanda wakaona ni vema kulitangaza hili jina la Kinyamulenge kinguvu. Ilipofika mwaka 1996, wakalitangaza kwa nguvu jina la Kinyamulenge, wakaanzisha vita huko Kongo. Wanyarwanda hawa walipoivamia Kongo, hawa Wanyamulenge walikuwa na chama chao kiitwacho AFDL, Alliance of the Democratic Forces for the Liberation of Congo. Kilikuwa kikiongozwa na Azarias Ruberwa. Na walijitungia sheria nyingi sana, lakini tutazisoma baadhi. Wakaanzisha vita. Mauaji yakawa mengi. Damu ya watu ikamwagika. Watu wakawa kama wanyama. Chinjwa bila woga, bila huruma, kama wanyama. Kuwanyanyasa wa Congo. Wakongo wengi wakaikimbia nchi yao. Hawa Watusi kwenye vita hiyo ya 1996 walioianzisha, walikuwa wakiwatemea Wakongo mate kinywani, halafu wanawaambia meza. Hawa Watusi waliwafanyia Wakongo vitendo vya kinyama. Walikuwa wakiwakagua watu miili. Ukikutwa na chale, wanakuchinja eti wewe ni majimaji. Unajua Afrika bwana, haswa maeneo ya vijijini, tumezoea tukiumwa tunakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Huko wanatuchanja machale mengi kwa ajili ya kupakwa dawa. Kipindi hiki cha Watusi Wanyarwanda waliotaka kuhakikisha jina lao la Kinyamulenge linaeleweka,
hawakuhitaji sababu yoyote. Wakikukuta na chale, haina haja kutoa sababu, unachinjwa. Eti wewe ni majimaji. Majimaji ni kundi la waraia waliosimama na kutaka kupinga unyanyasaji ulioletwa na Wanyarwanda hawa zidi ya wananchi wa kawaida. Hawa Wanyamulenge waliwaua Wakongo kwa style tofauti tofauti. Walichukua madumu ya plastic, wanayachoma moto. Halafu ule mchuzi wa plastic wanaunyunyizia kwenye kichwa cha mtu. Unapoteza fahamu kwa uchungu na makali ya moto hadi unakufa. Haya waliyafanya mwaka 1998 kijiji cha Mboko tarafani Fizi ndani ya kanisa la Katoliki, walipowakamata watu na kuwaingiza ndani ya kanisa hilo na kuwafanyia vitendo hivyo vya kinyama. Kwa msaada wa Rwanda, hawa jamaa Wanyamulenge wakafaulu kuipindua serikali ya Mobutu. Mkuu wa majeshi aliyeendesha operation hiyo ya kuipindua serikali ya Mobutu alikuwa ni Mnyarwanda kwa jina la James Kabarebe, na ndiye alikuwa tena mkuu wa majeshi wa Rwanda kipindi hicho. Laurent Kabila akajitangaza kuwa rais wa Kongo. Wanyarwanda wakashtuka, imekuwaje huyu Laurent Kabila kujitangaza kuwa yeye ndiye rais? Vurugu tena zikaanza kati ya wanajeshi wa Rwanda, Wanyamulenge na wale wa Kongo ambao walimsapoti Laurent Kabila. Mauaji yakaingia, wanajeshi kwa wanajeshi. Kwa sababu Laurent Kabila alishuhudia vitendo vya kinyama ambavyo Wakongo walifanyiwa na Wanyarwanda, Watusi, Wanyamulenge, akaanza kuwafukuza warudi kwao Rwanda. Wanyamulenge wakagoma, wakakataa kurudi kwao Rwanda. Wakaanzisha uasi mwingine wa kumpindua Laurent Kabila. Ilipofika tarehe 16 mwezi wa kwanza 2001, Rais Laurent Kabila akauawa kwa kupigwa risasi. Rais Laurent Kabila aliyeingia madarakani kwa mapinduzi mwaka 1997 akauawa kwa kupigwa risasi mwaka 2001. Joseph Kabila akapewa kiti cha urais, akarithi kiti cha baba yake. Makundi ya uasi yakawa mengi. Majenerals wengi wa Kitusi wakijiita Wanyamulenge wakaoperate kuwaua watu, kuchinja Wakongo kama wanyama, wakidai eti wanalitetea kabila lao la Kinyamulenge. Lakini alipokamatwa mmoja wa majenerals wa Kinyamulenge, Bosco Ntaganda, ambaye alikuwa muasi kule porini, akapelekwa mahakama ya ICC, International Criminal Court. Aliulizwa na jaji, wewe ni mwananchi wa wapi? Akajibu, ndi Munyarwanda. Eti mimi ni Munyarwanda. Akasahau kwamba juzi alikuwa akipambana akiua Wakongomani na kudai kwamba anatetea taifa lake au kabila lake la Kinyamulenge ambalo linanyanyaswa huko Kongo. Kwa makundi yote ya Watusi yaliyokimbia vita, mauaji mwaka 1959 hadi mwaka 1963 huko Rwanda, hili kundi ambalo lilikimbilia Kongo ndio linaloendelea kusumbua amani na kuendesha mauaji zidi ya raia waliowapokea. Hili kundi la AFDL, Alliance of the Democratic Forces for the Liberation of Congo, walisaini mkataba wa ajabu kweli kweli pale Lemera nchini Kongo, mkoa South Kivu. Huo mkataba ulisainiwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1996, mwaka ambao vita iliingia Kongo. Sheria ya pili ya mkataba huo inasema kwamba udongo na mali yake yote itakuwa inamilikiwa na AFDL. Sheria ya nne ya mkataba huo wa AFDL inasema hivi: Kongo itaachia kilomita 300
hizo kilomita zitahesabiwa kutoka kwenye mpaka wake na Burundi, mpaka wake na Rwanda, mpaka wake na Uganda kuingia Kongo, kilomita 300. Hizo kilomita 300 zitakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba waasi wote wa inchi hizo watakaa kwenye eneo hilo, kama ni mapigano yanapiganiwa huko, ili kule kwao watu waendelee kuishi kwa amani. Sheria ya saba ya mkataba huo wa Lemera wa AFDL, Alliance of the Democratic Forces for the Liberation of Congo, inasema hivi: uraia wa Congo utapewa kwa ujumla watu wote wa kabila la Kinyamulenge. Utapewa kwa ujumla watu wote wa kabila la Kinyamulenge na wote waliotoka Rwanda kabla ya tarehe ya uhuru wa Congo, tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1960. Kutokana na sheria hiyo ya saba, utaelewa wazi kabisa kwamba Wanyamulenge wanataka kwa nguvu kabila lao likubaliwe na Wakongo, kwamba na wao ni Wakongo wengine. Lakini wakati huo wa 1996, Wanyamulenge hao walikuwa wakiishi kwenye mlima huo wa Mulenge, tayari walikuwa wamehamia eneo lingine linaloitwa Minembwe, mkoa huo huo wa South Kivu, lakini tarafa nyingine tofauti inayoitwa Fizi. Unajua, Wanyamulenge wana operate kama majambazi. Unajua, ukiingiliwa na jambazi ndani ya nyumba yako unashindwa la kufanya, unakosa nguvu, atakachokuamuru kufanya unakubali. Hatari kweli kweli. Kumbe uraia unatafutwa kwa nguvu. Kumbe watu weusi wanaweza wakachinja wenzao kama wanyama. Rangi hii, Mungu, kama ni laana hatujui. Huko Makobola mwaka 1998, watu walikuwa wakijiandaa kwenye sherehe za Christmas na mwaka mpya. Makundi haya ya rebels ya AFDL wakawakusanya watu hapo Makobola. Watu wakakusanyika kwenye kundi kubwa. Walichofanyiwa ni kupigwa risasi na mapanga, visu, watu wakafa. Tarehe 16 mwezi Julai mwaka 2020, huko Kipupu, South Kivu, Wanyamulenge wakavamia vijiji hivyo vya Kipupu, wakaua watu, wakachinja watu, wakachoma nyumba za watu. Watu wengi wakafa, zaidi ya watu 200 wakafa. Maiti zao zikakusanywa, watu wakazikwa. Hao ndio Wanyamulenge. Mwaka 2008, huko Goma, eneo linaloitwa Kiwanja, zaidi ya watu 150 wakauawa. Ikawa ni masaka nyingine kubwa. Wakongomani wazidi kufa, kupoteza maisha sababu ya kabila hilo la Kinyamulenge. Makundi ya makanika, Android, Twigwaneo, Red Tabara, wakavamia wanafunzi waliokuwa wakijiandaa kufanya mitihani ya kitaifa. Wakaua wanafunzi zaidi ya 60 huko mkoani South Kivu, tarafani Mwenga, maeneo ya Kilalo 2. Hatari kulikweli. Hao ndio Wanyamulenge. Ni mengi ya maajabu wanayoendelea kufanya Wanyamulenge zidi ya Wakongomani walio wahifadhi, walio wapokea, wakawaambia kaeni hapa Mulenge, badala ya kutafuta uhusiano bora na watu walio wapokea. Wanaanza kuwaua, wanaanza kuwabaka, wanaanza kuwatesa. Wakongomani wanakimbia nchi yao kwa sababu ya mkimbizi aliyepewa hifadhi kwao Kongo. Hatari kulikweli. Watusi hawa Wanyamulenge walishirikiana na Watusi wenzao wa nchi zingine kuweza kuipindua serikali ya Zaire, Mobutu kipindi hicho, Watusi wa Uganda, Museveni, Watusi wa Burundi kipindi hicho, Burundi ikiongozwa na Pierre Buyoya, Watusi wa Rwanda 1994, wale walioipindua serikali
ya Wahutu ya Abyarimana. Hao wote walishirikiana kwa ajili ya kuipindua serikali ya Zaire. Na wale Watusi wengine waliokimbilia Tanzania wa 1959 hadi 1963. Hao wote walifanya coalition kwa ajili ya kuipindua serikali ya Mobutu. Na nitakwambia sababu ya Kagame kusikika Rwanda, kuonekana kwenye TV za Rwanda akidai kwamba anaweza kulipiga taifa la Tanzania mwaka 2013. Na nguvu zake zilikuwa wapi? Kwa hiyo wote hao walishirikiana kuweza kuipindua serikali ya Mobutu na kuhakikisha wenzao wa Nyamulenge wanakubalika Kongo kama wananchi wengine, kama kabila lingine la Kongo. Hao ndio wakimbizi. Tumezoea Afrika, nchi zetu, kuwapokea majirani zetu wanapokuwa kwenye matatizo ya vita. Tunawapa hifadhi nchini mwetu. We give them a place, a good area, where they can build their shelters, so that they can live in with their families, with their kids. But tomorrow can be precious to the entire nation. Tunawapa hifadhi, wajenge nyumba, wakae na watoto wao, wakae na familia zao. Lakini kesho kutwa, wakimbizi hao unaweza kuwa ni mwiba kwa taifa nzima. So we need to be careful. We need to be prudent. We need to be vigilant in every action we take towards refugees, because those refugees you help today can turn tomorrow into your enemies. So we ought to be so careful. Hao ndiyo wakimbizi.